kwa wewe ambaye ni binadamu, wewe na wewe nimekufanya upate kunipa ibada. Ni nyota gani unatafuta mpendwa? Mpatie Bwana ibada. Ni nyota gani mnatafuta? Mpatie ni Bwana ibada. Tunamwabudu Bwana kansa inapotea. Tunamwabudu Bwana vifafa vinapotea. Tunamwabudu Bwana watoto wetu wanapita mtihani. Tunamwabudu Bwana uchawi uliochimbiwa katika mashamba yetu unageuka kukua mbolea. Ninakualika katika ibada takatifu. Wacha kuyatesa maisha yako. Wacha kuchoka na kanisa. Wacha kuchoka na vitu vya Mungu. Mpatie Bwana vitu anavyopaswa kupewa, na yeye akupatie mambo yote. Amesema nitafuteni kwanza mie pamoja na ufalme wangu, na haya mengine yote mtaongezewa. Somebody must have praise the Lord. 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 Nisikilize tena mpendwa, kama ni kuombewa umeombewa, kama ni kusaidiwa kufunga umefunga, dhabihu umezitoa sana mama, sadaka nazo umezitoa sana, walafi wamekukamua. Leo nimekuja kukwambia, kando na sadaka, kando na dhabihu, jaribu angalau umpatie Bwana ibada. Safari baba ni ndefu sana. Safari baba ni ndefu sana. Nione huruma, nione huruma. Nione huruma, nione huruma. Maisha haya ni mazito sana, nione huruma. Maisha haya ni mazito.